Kachota alimtumia message mke wake. Alimwambia, "Samahani mke wa mimi, sitoweza kuja kukuchukua kwa sababu mama amelazwa hospitalini na madaktari wamesema amepungukiwa damu. Hivyo ndo natafuta hao watu wema wa kumchangia mama hiyo damu." Akamtumia message mke wake. Hajakaa vizuri, ujumbe unaingia. Kuangalia ni nani? Mke wake. Kuusoma umeandikwa hivi: "Kwa hiyo wewe umeona mama yako ni mtu wa muhimu sana kuliko mimi, yaani nipande bajaji eti kisa na sababu mama yako anaumwa. Si umwache hapo uje unichukue, kwani ukikaa hapo wewe ndo daktari, yaani gari langu eti niteseke sababu ni mama yako. Kwani umesikia hilo gari ni la wagonjwa? Ungetaka kumsaidia mama yako ungenunua gari lako." Kachota hata hajafikiria nini cha kujibu, anapigiwa simu na mke wake, ili anapokea tu anapewa matusi mengine juu. Kachota anamwambia sawa, kwa hiyo nimwache mama hapa nije nikuchukue wewe. Mke wake anamwambia ndiyo, wewe muache, kwani ukimwacha atakufa. Si umeshasema yuko hospitalini, unachohangaika nini? Na madaktari si wapo hapo. Haiwezekani mimi niende kwenye sherehe peke yangu kama sina mume. Kachota akakata simu. Baada ya nusu saa alikuwa ameshafika nyumbani kwake, huku hasira zimemjaa usoni. Amefika kwa mke wake na yeye amepanda kwenye gari, huku ana hasira. Moja kwa moja kwenye sherehe. Wanafika kwenye sherehe ni watu wenye hasira. Mke wake anakunywa bila kuongea chochote na mume wake Kachota. Kachota na yeye anakaa kimya, anawaza tu, mikono inatetemeka, huku akiangalia ni simu gani itakayoita hospitalini. Mke haulizi chochote, na muda huo wote mke wa Kachota hajauliza kuhusu chochote maendeleo ya mama hospitalini. Sherehe inaisha, wanarudi nyumbani wakiwa wote wamekasirika. Wanafika nyumbani, wanalala mzungu wa nne, mwingine kushoto, mwingine kwenye kochi. Unakucha asubuhi sasa, mke hajauliza chochote kile. Wanajiandaa kwenda kazini. Wakati wanatoka, Kachota ndo anamuuliza mke wake, kwa hiyo nikupeleke kwanza kazini ama utakwenda kumuona hospitalini mama yako? Kwa sababu jana nilimuacha kwenye hali mbaya sana na sijajua kama alipata hata watu wa kumchangia damu. Mke ndo jicho linamtoka, anamwambia wewe ushindwe, kwani nani alikwambia mama yangu anaumwa? Jana tu nimeongea naye na alikuwa salama. Kachota akatabasamu tu na akamwambia mke wake, jamani, kwani wewe jana si nilikwambia mama yuko mahututi hospitalini kalazwa? Mke akamwambia ndiyo uliniambia, lakini hukuniambia kama ni mama yangu. Kachota akacheka tu akamwambia mke wake, mke wangu, saizi mimi na wewe ni mwili mmoja. Nilivyokuambia kuwa mama anaumwa, haikupasa kujaji kuwa ni mama yangu au wa kwako, kwa sababu mimi ninavyojua mama yangu ni kama mama yako na mama yako ni kama mama yangu. Mke pale pale kachanganyikiwa, kaingia kwenye gari faster, kamwambia mume wake Kachota, endesha gari haraka haraka twende hospitali nikamuone mama yangu. Kachota taratibu akawa anaendesha gari kwa mapozi akielekea ofisini kwake. Mke wake akamwambia Kachota, hivi umechanganyikiwa? Mimi mama yangu yuko hospitalini na jana tunasherehekea, kumbe anaumwa na hukuniambia, kwani alipatwa nini? Kachota akamwambia taratibu, siwezi nikakosa kazi yangu eti kisa na sababu mama yako anaumwa. Kama una haraka, gari lako hili hapa, washa mfuate mama yako. Jana alipata ajali na alipoteza damu nyingi, hivyo subiri basi nikasaini, nikitoka ndo twende hospitali. Kachota huyo kaingia ofisini kusaini. Mke kujaribu kuwasha gari, amechanganyikiwa, amesahau hata pa kuwashia. Ikabidi tu amsubiri mume wake. Kachota kweli aliporudi kwenye gari taratibu akawa anaenda hospitali, mke wake akimuomba, ongeza spidi mume wangu. Kachota ndo kwanza anakula na mziki kwa mbali. Walipofika hospitalini, mke akawaona ndugu wa mama yake wamekaa mlangoni, akawauliza, jamani vipi, mama anaendeleaje? Ndugu akamwambia, si hatutaki unafiki bwana, nenda mwenyewe kashuhudia aliyopo huko ndani. Mke wa Kachota akasema, mama yangu hivi ndo nimempoteza mama hivi. Kuingia ndani anamkuta mama yake ni mzima wa afya, alimkumbatia kwa uchungu huko analia akimuomba, mama nisamee, nilikuwa sijui kama unaumwa. Mama yake akamwambia, we ushindwe, ulikuwa ujui mimi naumwa wakati mume wako ndo amehangaika jana hapa? Wewe ulikuwa wapi wakati mume
mume wako anatafuta watu mimi waniongezee damu. Mke akawa hana cha kujibu. Mama yake akamwambia, mwanangu, mume umepata, usije ukafanya ujinga wowote kumwacha. Mke akachota, alikuwa hana cha kujibu, aliinuka tu na kumkumbatia mume wake kwa uchungu, akamwambia, mume wangu, nisamehe sana, na leo ndo nimejua nini maana ya ndoa. Kachota akamwambia mke wake, hapo hapo na utulie, ndo nimesha kupima suti mke wangu, nilikuwa nataka tu ujifunze kuwa mali sio kila kitu. Najua mke wangu umenizidi kwa kipato, lakini pesa zinatafutwa, ila kamwe hela haiwezi kuzidi thamani ya utu. Unajua Kachota akasemaje tena? Mwende mkamfollow, anapatikana kote kwenye mitandao ya kijamii kuanzia Instagram, Facebook, YouTube mpaka TikTok. Tena Kachota anatuambiaje? Paka mwenye malengo hawezi kula panya mjamzito.